Jostina umekuja kufanya nini hapa? Nimekuja kuonana na Ringtone. Ringtone nikwambie kitu. Sikiza. Nimekuja kuonana. Tulia. Boss wangu. Mimi Choma na ameniharibia ndoa yangu na bilionea. Alikuwa anaandika message mpaka usiku wa manane anataka kushusha nyavu mpaka Kilindini. Nimekuja leo kuna party nimekuja kumshushia nyavu. Nimekuja tushushe. Bibi ya Choma niko pale. Ngojeni kwanza. Ringtone. Nimekuja party yako. Sawa. Mambo ya kwanza kusema nimekuharibia ndoa staki. Hii mimi ni gospel artist, mimi ni chairman wa gospel. Baby Chams. Kwa Ringtone nimesikia kuna party. Wewe ngoja wewe. Songeni huko nyuma. Nini mbaya? Songeni huko nyuma. Kwani kuuliza ngoja relax. Chucho nani Jostina umekuja kufanya nini hapa? Nimekuja kuonana na Ringtone. Ringtone nikwambie kitu. Sikiza. Nimekuja kuonana. Tulia. Ringtone nani wako? Tulia. Umekuja kuona kama nani wake? Tulia nikiongea usiongee. Unamuona kama nani? Sisi si Choma, my boss. Nimekuja kuonana na Choma. Kama nani? Boss wangu. Mimi Choma na ameniharibia ndoa yangu na bilionea. Alikuwa anaandika message mpaka usiku wa manane anataka kushusha nyavu mpaka Kilindini. Nimekuja leo kuna party nimekuja kumshushia nyavu. Nimekuja tushushe. Bibi ya Choma niko France. Bibi ya Choma niko France. Bibi ya Choma ni Mkongo. Bibi ya Choma ni Mkongo iko France. Aliniambia ananipenda. Muda mimi nakasirika. Kwanza huyo. Anaongea kwa gate. Wewe sote niongee. Wewe sikiza. Tulieni niongee. Sawa. Wewe umeharibu tauni nzima. Wewe umeharibu nani? Ninajua Ringtone siwatambui. Kutoka hapa. Siwatambui. Kwanza wewe uko na mdomo sana kama toka hapa. Mnafanya huyu anataka kufikishana. Chairman iko na bibi France. Chairman unakuja vunja bibi ya France. Chairman iko na bibi France. Bibi chairman iko na bibi France. Ngojeni kwanza. Ringtone. Nimekuja party yako. Sawa. Mambo ya kwanza kusema nimekuharibia ndoa staki. Hii mimi ni gospel artist, mimi ni chairman wa gospel. Nili-invite watu wote. Wala ambao na nimekuja. Lakini sasa mambo ya kusema tumekuharibia ndoa si hatujui. Mwenye una date hatujui, mwenye unaolewa naye hatujui, si hatuna habari. So the thing is lakini unaweza nioa. Wacha tuseme Chairman mchungaji wa France ni Mkongo. Hii ni nyumba yetu sisi wote wana injili waimbaji wa gospel hii ndio kwa leo Jostina tuingie tukutoa leo kwa drama tutaki twende Chairman hakuna kwa tulia bana, hii ni nyumba ya gospel. Ni welcome. Hii ni nyumba ya Bwana, injili lazima. Leo hata kukiwa sikukuu hizi ni welcome kwake. Kwenda ukae pale. Nimekuja kwa Ringtone, sijakuja kwako. Wewe hapana bwana. Mzibe sasa. Acha nini?